Andrea Randa Lorua, ndilo jina langu. Nimekuja kuwakilisha chaplaincy ya shirika hili la huduma kwa wanyamapori. Asanteni sana kwa kunisupport. God is good and all the time I'm a witness. Jina naitwa Chief Inspector Paul Nyaga, the Chief Catechist, Kenya Police Service, headquarters in Nairobi. God is good. Father Eric Uchieno, Principal Chaplain, DCI Headquarters, Sanctuary. God is good. I'm Father Jeroge Samuel Luis. One is standing for the man. God is good. God is good. Another time. My name is Reverend Father Jeremy Mweda. I come from Kenya Police Service. I'm the Principal Chaplain, Roman Catholic. My message today is to pray for you all and also to wish you well. Na pia niongee na commanders. Unaona vile ambavyo kuna chaplains wengi ambao kazi yao ni kuchunga askari. Kwa hivyo mazuri yakikuja uwakumbuke, sababu kila wakati mara nyingine ukiwa kuna ripota wanakulilia, Father umesahaulika. Kwa hivyo commanders ambao mko hapa, tafadhali motivate the chaplains ndio wapate nguvu ya kuhudumia sana. Usimesikize. From prison side quarter, chaplain said, official national community. God is good. And all the time. My name is Lukman Bile, Chief Imam, DCI headquarters. Wana Yesu asifiwe. Wana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ya majina yangu naitwa Reverend Masai. The head of chaplaincy in the DCI, and mwelekezi salamu kutoka DCI headquarters. Nikija hapa nilikuwa na deputy director ambaye those went to DCI headquarters out of the office, lakini deputies walikuwa wananiambia officers kwamba tufanye kazi kwa bidii na tuangalie jamii zetu. Hiyo ilikuwa hiyo neno la mlango mkubwa, but for me I have something to put a challenge to ask for. All of us, each and every officer here, you have a personal file. Silikweli, you have a personal file. Who is in that file that you have put as your next of kin? Correct? Yeah, because we experience some challenges. Unapata ujaribu kwa kijana mdogo kama hawa vijana wetu. Uliweka kwa faida, uliweka nyanya, uliweka kuka, uliweka so and so. But now, you have never taken care to check on your file and update your file. So I put a challenge to all of us. Please, as you go back, get to check your file. Update your file accordingly. If you have a family, put your family first. Praise the Lord. Praise the Lord. Put your family first. And secondly, as I finish, please, less as we have been taught the word of God. Tuweke neno la Mungu mbele na Bwana atatusaidia. Mungu awabariki sana.